Habari, leo nataka nionyeshe jinsi ya kuweka hichi kitu kinachong'aa kwenye pete. Hii ni nzuri kwa wale mafotografa wa kwenye weddings, kwenye zile kuvalishana pete. Na kama unavyoiona nimeitengeneza, nataka nikuonyeshe kuitengeneza from the scratch. Kwanza kabisa tutatengeneza new layer, kwa hivyo naenda kwenye new. Hapo nitatengeneza new layer, nitatengeneza size yoyote tu kwa sababu size haimati sana, nita create. Then hapa nitakuja hapa, uwaga kuna rectangle mark tool lakini nataka nitumie ellipse. Then nitatengeneza oval shape yangu kama hivi. Nikishamaliza nita add hapa kilea juu, then nita change hapa front color iwe nyeusi. Nataka nyeusi kabisa, kwa hiyo nitaweka nyeusi. Okay, then nitashika alt backspace ili ni fill. Lakini pia unaweza ukaja kwenye edit, then ukaja hapa kwenye fill ukaijaza, na ukibonyeza fill utafill rangi ambayo iko hapa hapo uliseti mwanzo. Kwa hiyo nikishamaliza nitabonyeza control D kudeselect, au nitakuja hapa kwenye select nitachagua deselect hapa. Kwa hiyo nikishamaliza nitachagua ile yangu ikiwa selected, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, alafu nitaenda kwenye motion blur. Nataka ni ikiwa kwenye angle ya 90, nataka motion blur. Nataka nitakapokuja kuweka baadaye hicho flare changu, hicho kimwanga kimng'ao, nataka huku mwishoni kisionekane kama nimekitengeneza, kionekane kinafifia. Ndio maana naweka hii motion blur ionekane, kwa sababu mwanzoni inakuwa hivi. Sasa ukija kuweka pale inaonekana kama umechora. Kwa hiyo utaweka motion blur mwishoni ionekane kama ina fade hivyo. Nitabonyeza okay, alafu nitabonyeza sasa control T, nitaiweka hapa. Nikimaliza nitabonyeza control J ikiduplicate, alafu nitabonyeza control T, nitashika hapa, nita rotate, nitashika shift, nitaweka angle ya 90. Unaona, nikimaliza nitachagua zote control T, naona ni kubwa sana, nitai resize kwa kushika alt pande zote. Kwa hiyo nikimaliza ni hii. Nitakapomaliza nitabonyeza tena, nitaziselect zote mbili, nitabonyeza control J ili ni duplicate zote. Zikiwa bado selected nitabonyeza control T, then nitazirotate angle ya 45 kwa kushika shift. Nikiachia itakuwa hapo, lakini hizi nataka nizipunguze size. Nitashika alt ili nizipunguze hivi. Kwa hiyo hadi hapo ni sawa. Unaweza ukaendelea kuzirotate kupata vile viflare vidogo, lakini mimi mpaka hapo naona iko sawa. Kwa hiyo nikimaliza nita select layer ya juu mpaka ya chini, nitashika shift, nita select na ya juu, then nita right click, hapo nitaenda kwenye merge layers. Kwa hiyo inakuwa ni layer moja. Nikimaliza hapo utakuja hapa kwenye edit, then utakuja hapa define brush, kwamba hii itakuja kuwa ni brush. Kwa hiyo nita name chochote, labda nita name star 1. Unaweza ukalipa jina lolote tu, nitabonyeza okay. Nikimaliza tayari ishakuwa ni brush. Kwa vile hapa inaonekana ndogo kwa sababu nilikuwa nimewasha caps lock, nikizima inaonekana tayari. Kwa hiyo utamaliza, utakuja kwenye picha yako sasa kama hii ile hapa, acha niifute, then nita add new layer, alafu nitabonyeza hapa, nita change color yangu ya mbele iwe nyeupe, alafu nitabonyeza hapa mara moja. Kwa hiyo iko hivi. Lakini sometimes inategemea, kama hii picha ingekuwa ina blur sana hapa kwenye mkono, imebaki hapa kwenye pete tu, ingekuletea shida ukiweka hivi. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya uongeze nini, hii ni kuenda kwenye uongeze blur ili ionekane imeblend vizuri. Umeona kama hapo ya mwisho nilivyo edit picha nili add 0.8, lakini nategemea kwenye hii hapa, acha niweke 1.7. Unaweza kaweka hata 2. Umeona, naweka 1.2 hapo, so mbaya, taweka okay. Kwa hiyo hapo inaonekana tayari lens flare yako ulioitengeneza. Kwa hiyo unaweza kaamua wewe utengeneze kitu chochote tu. Unaweza ukatengeneza lens flare mwenyewe tu kwa kutumia Photoshop. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. Asante.